I just want to say kudos to Tosca for making this possible. The streets are tired. What's up, man?
kufanya ni kumbatu Kwa kiki tunajika Pula marine pula Nairobi Aiende Nairobi The wall of, it's so crazy. Nona director wasu ananiambia. Anatufukuza nini? Hajui melipa nini? Anatufukuza nini? Hajui melipa nini?